Kama vile
kanisa tutaita wa mama katoliki. Ni programe tulipata, sijui kama kuna wengine, lakini hiyo programe kanisa inayo. Na mnajua mazishi yatakuwa mbali, tutaenda Malindi. Tusiwe warefu sana, tuongee kwa kifupi ili tuwai muda wa kwenda na kurudia. Karibuni. Tunaanza na jamaa. Nambi uchi ni uchi longe tuzumuze katika Kiswahili mlebinge ni mzaliwa wa jamaa na Bashim Uma. Anazaliwa katika nyumba ya pili ya Bashim Uma inayoitwa Bashaku. Mlebinge anawalewa mule mule mu Bashim Uma. Munyumba ya kwanza inaitwa Asunga. Lebinge katika mitualite yetu ya Bashim Uma hapa Baraka. Mimi kama vile president wa mitualite Bashim Uma, Lebinge pia yeye naye ni presidenti katika kitengo cha wanawake. Sasa Lebinge alichaguliwa kwa sauti nyingi sana na paka hivyo aliendelea na kuchunga na kuendeleza Bashim Uma mbele. Mbele hatujasoma hotuba, napenda kusema kama kadiri nilivyosema, alizaliwa Bashim Uma, anaolewa mu Bashim Uma. Kilio cha Lebinge hapo punde tukitoka Malinde akitaendelea kuwa hapa me itakuwa mwemezi ya pili kwa bwana yake. Hiyo napenda niseme mbele ya wakati, kilio kinaendelea kuwa mwemezi itakuwa hapa kuibazi. Na nimeshukuru kwa marafiki, majirani, wandugu ambao wameambatana nasi katika mshiwa huu. Mungu awasaidie. Muweji Lebinge Chantal Masongezi, mtoto wa Masongezi Pierre na Eto Nyota wa Milindi. Alizaliwa Pabaraka tariki 23 mwezi wa 6 mwaka wa 1964. Akaolewa pa Malinde na mwananchi Amisi Chungula Moize. Walizaa watoto 5. Mwawa 5, moja akatoweka, ukabakia 4. Mwawa 5, wawili walikuwa wanawake na 3 wanaume. Masongezi Lebinge aliacha wajukuu 11. Alisomea hapa Pabaraka, ekole primere yake alifanya ku mama yemo. Cycle d'orientation alifanya ku lycée mama yemo.
kazi alizozifanya alikuwa mkulima, alikuwa mpishi hapa Karwase, alifanya miaka 8. Pia mwaka wa 2006 alikuwa supplianto. Magonjwa. Mulilinge alisumbuliwa sana na magonjwa ya magoti. Alienda Burundi, akafanya miezi 3, akarudia sawa. Siku ile alipofika hapa, na njoo siku tena alikamatiwa na magonjwa ya shingo kuuma. Alikamatiwa na kivimbe, tukampeleka kwenye hospitali ya MSF. Humo alifanya siku 2. Akafa siku ya 5 siku mnamo tariki 8. Mulilinge hapa duniani alifanya miaka 58. Tunashukuru. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo maisha yetu. Ndio maisha ya marehemu. Marehemu alikuwa akiitwa Mlebinge Masongezi Chantal. Mlebinge, tunatoa hotuba kidogo tu juu ya ubatizo, yani maisha ya kiroho. Mlebinge alizaliwa tariki 23 mwezi wa 6 mwaka wa 1964. Mlebinge alibatizwa tariki 6 za mwezi wa 4 mwaka wa 1918. Ndipo Mlebinge alibatizwa ndani ya parokia yetu ya hapa Baraka. Katika shirika, huyu mama alikuwa shujaa na mwenye mashauri mazuri. Mama huyu alifaa kutoka Aibaz, tukaishi naye pale Matata. Alipoingia ndani ya shirika yetu, kweli shirika yetu ilichana kifukutu. Maji yakaja, mama akamia mpaka kueta major. Lakini mama Chantale akukata tamaa, hivyo hivyo akazidi kuja kujumuika na sie pamoja pale Matata. Na kadiri gisi baba padri alitoka kusema, mama mbele ya kufa na kizani aliwahi kutuma hata Wakristo wamoja ya kwamba wamfate pale ku hospital ili alipe zaka kwa kuandaa njia yake. Kadiri na kazi ya kitume aliyofanyizia Mungu, amefanya miaka 42 ndani ya kiroho. Kama gisi tulivyosikia, yake ya kuzaliwa amekufa na miaka 58. Sisi kama vile shirika ya Matata ya kwanza Mtakatifu Toma, tunaomba kwa Mungu alaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Asante. Miwechi. Kristo tumaini letu. Sawa, nashukuru kupata nafasi juu ya kusema kidogo kuhusu maisha ya Kikristo kama vile mama Katolike. Mama Mulibinge tulitumika naye sana. Ni mama ambaye alikuwa mshauri sana, na alikuwa pia amepewa ile karama ya kushauria wamama wengine. Alikuwa na kipaji cha utoaji kama vile padri alivyosema, na ile inasababisha sisi wamama kulia sana.
Maana kweli mwili ni dhaifu ila kwa matumaini tunajua kwamba tutaonana siku moja ikiwa nasi tutapata neema ya kutengeneza. Basi naendelea kuomba kwa watoto wa marehemu kutusogelea zaidi, maana sisi ni wamama ambao hatungelipashwa kuwaacha mujikute na kujisikia kama mama Mulibinge alienda ila kuna wengine wa mama Mulibinge walibaki na wanaweza kuwasaidia kwa namna yote ile, hata kwa mashauri. Na kwa wamama wenzangu ninawasii, sababu mukivembe tunasemaka kama mwana wa otakio kela nyongonge nyaketalemo, na haiwezi kuwezekana tuachilie watoto wa marehemu hata tukiwaona katika makosa, katika shida, katika matatizo, tujisikie kwamba ni watoto wetu na tuwasogelee kwa kuwashauria, inaweza kuwa vizuri zaidi. Na kwa kumalizia, ningelitamania wa mama Katolike tupite mbele tuage mwenzetu kwa wimbo. Maneno moja wala mbili ambayo ilinigusa katika maisha yake. Turu yangu ya kwanza kufika Bubembe, nilikuwa seminariste ambayo nilikuwa najitayarisha kupokea sakramenta ya upadirisho tukianzia na ushemasi. Wakati nilifika, sikupewa kazi fulani ninaweza nikatumike muda wa mwezi mzima nikichunga. Yeye mama Aline, mama Masongezi, alikuwa pishi wetu. Alinishangaza na kitu kimoja, ni adabu. Nilikuwa seminarist tu, simple. Lakini yale yote nilikuwa nikimpangia kama vile entanda wa kominote, alikuwa anayatimiza. Na siku moja akaniona niko mnyonge sana, akaniuliza kuna nini. Nikamwambia ni kawaida ya maisha. Akaniuliza unaanza kukumbuka mama yako? Nikamwambia kama mama yangu alikufaka kunakuwa miaka mingi sana, nilikuwa nikingali bado msomo la tano makubwa.
akaniuliza jina yake ilikuwa Kanani. Nikamwambia jina yake ilikuwa Eto. Akasema sasa unaona kama uko kakangu. Tangu hapo alianza kunisogelea na kila wakati alikuwa akinipatia mashauri. Ikambidi akina baba arkiaskofu kunihamishia Kamituga ambako nilimalizia stage ya mwaka ule. Lakini nikarudishwa tena hapa kupewa ushemasi. Akaniambia nilikuambiaka ukitia yote mikono ya Mungu yote yawezekana. Leo unakuwa shemasi na kesho utakuwa padri. Na kweli wakati nilirudi hapa sasa kama vile padri alikuwa amekwisha kustaafu, lakini alisogelea kwa mashauri mengi. Na wakati wa magumu mbalimbali kama vile wengine walitangulia kusema, sio tu kwa mtu mmoja aliweza kutendea mema, lakini ni kwa watu wengi. Ndio maana kwa wale ambao tulikuwa nao pale Mboko ambako ninatumikia, ni kama vile muujiza kupata nguvu ya kufika hapa mimi siku ya leo. Nilikuwa mgonjwa, lakini niliomba Mungu basi aniwezeshe na mimi nifike siku ambayo tutamsindikiza mahali yake ya mwisho. Basi neema nampokee katika ufalme wake. Kwa hata nilipokuwa hapa kwa kweli alikuwa akinifikia na kunipatia mashauri ya kujenga, mashauri mazuri. Na nilitambua ndani mwake mtu ambaye anapenda eklesia na ambaye anapenda eklesia iendelee vizuri katika njia nzuri. Neno la pili tulisikia pia mtoaji michango, naweza kushuhudia alikuwa wa kwanza tulipotangaza michango hapa, mara mingi alikuwa wa kwanza kutoa. Nikifika mara hayupo, mara alikuwa akisafiri yuko Tanzania au mahali pengine, akirudi tu baada ya siku moja au mbili atafiksi kukua. Na sipendi kuchelewa kwa michango yangu, iwe zaka au michango mingine aina yoyote, alikuwa akitoa michango yake tayari. Na hayo mawili ambayo naweza nikasema na ambayo nimeishi, lakini basi ni vile uzima sio wetu, natoka kwa Mungu. Mungu ndo anapana uzima na Mungu ndo anautoa kwa wakati anaotaka. Mungu amupokee. Ndugu wapenzi, tutatimiza sasa mapashwa ya Kristo na kuzika mwili wa dada yetu huyu mlipini. Basi kwa imani tumwombe Mungu anayewapatia watu uzima, ili kwa nguvu yake afufue mwili huu wa dada yetu na mama yetu, na tutakapozika ukiwa na hali ya uharibifu. Bwana Yesu Kristo akubali kuingiza roho yake katika shirika ya watakatifu na waamini wake. Amhurumie siku ya hukumu, amupoe katika mauti, amwondolee madini yote ya dhambi. Ampatanishe na Mungu Baba yetu, amchukue mabegani mwake mwa mchungaji mwema, amlete mbele ya ufalme wa Concluza com isso.
Punguza hiku, unatia zuni sana, shushi kidogo. Kubana maevi, sunandi wa mingi, kubana maevi. Lalisha. Lalisha? Mm. Yeah.
Yesu ulipolala kaburini muda wa siku tatu, ulitakasa makaburi ya waamini wote. Hivi mili yetu inapozikwa humo, matumaini ya ufufuko imeongezeka. Tunakuomba kwa huruma yako umpe mtumishi wako huyo Mlebinge Masongezi Chantal kupumzika kaburini humo kwa amani mpaka utakapomfufua na kumjalia mwanga wako. Wewe uliye wa milele akitazama utukufu wako, wewe unayeishi na kutawala milele na milele. Arudie udongo alimotwaliwa, lakini Kristo yeye wa kwanza amefufuka katika wafu, naye atafufua miili yetu dhaifu. Pardon, mzee, acha sana. Vile watakuumiza, vile watakuumiza, kila pembeni. Wewe jongea hapa kupembe.